Welcome, members of the press. Are you ready? Yes. It is with certain demands that we have come here to express our disappointment. Yes? Yes. Kuna watu wanaeneza malumbano na vitina na porocho ya kwamba nimeoa. Who has seen me with a wife? Nani ameona mimi na pipi? Nani ameona? Ndangu simeona? Kimo simeona? Simeona? Hakuna mtu nimeona mimi na pipi. And we want to tell them right here, members of the press, go put this one. Musiweke porojo. Ya kwamba mimi sijaoa na muweke hiyo kwa news. Case you asubuhi we want to see. Yes. Do you have a question? Nani yako na swali? No one. You have a question? Thank you. Thank you very much.